Na mtazamaji runinga ya Captain TV, hivi leo tuko ugani hapa Bangu, jinsi wengi wanavyo sikia ama kuelewa, lakini ni Kariobangi, ni mtawa Kariobangi, sio wa Bangi. Jina ni Johnson Smart, katika kipindi unacho kienzi sana, The Expert. Hivi leo ni naye expert mwenyewe kweli, ama ukipenda katika lugha ya Kiswahili hivi, muite ref ama muamuzi. Anatambulika kweli katika haya maeneo. Hivi leo ndiye mtaalamu wetu katika studio. Studio yetu yuko hapa tu. Useme kwamba mbona tuoni vitu ambavyo tumezoea kuviona, lakini hapa tuko katika uga wa Kariobangi Sports Ground. Hivi leo ni naye mtaalamu atatuelekeza zaidi ama tuelimishe mengi kuhusu mpira. Je, wewe unaishabikia ligi ipi? Vipi? Labda anza kwa kujitambulisha mwanzo, we nani na unafanya kazi ipi? Kwa majina naitwa Isaac Hamisi. Mimi ni mkazi wa Kariobangi. Nimezaliwa hapa, nimesomea hapa Kariobangi. Na mimi ni mwanaspoti na napenda mpira. Nilianza kama mchezaji lakini sasa hizi mimi ni referee mwamuzi. Wajua wengi wanakufahamu kama Rio. Ili jina ukalipendekeza kwa nini? Okay, Rio ni jina defender wa Manchester United. Mimi ni fan wa Manchester. Wow. So nyakati nilikuwa nacheza mpira nilikuwa defender. So nilipo hiyo jina Rio. That's why unapata hiyo jina langu imetumika sana mpaka saa hizi. Na hiyo ni nickname. Aha. Nilipewa kama Rio Hamisi because nilikuwa defender na mabole. Inasemekana kwamba kila kitu kinachoanza duniani lazima kiwe na mwanzo wake. Wewe ulianza kivipi hii kazi unayoifanya sasa hivi ya uamuzi? Ya uamuzi. Okay, nakumbuka ilikuwa mwaka wa 2013. Aha. Nilikuwa nikichezea Dandora Maono. Hiyo team tulikuwa tunacheza regional league. Then baadaye nikapata injury. Na kupata injury nikakuwa hospitalini kwa miezi 6 ya injury ya mguu, ilikuwa ni injury. So kuacha mpira after 6 months kurudi kwa mpira ikakuwa ni kuona na shida kidogo. So kuna training ilikuja ya referees through federation FKF. Na hapa Kariobangi nikachaguliwa because kuna zile games iko zinachezwa kama za maisha, nilikuwa nikisaidia kwa uamuzi. So kwa hiyo kupenda hiyo kazi, azin kupenda tu mpira, nilikuwa nasajitolea. Naanza ku ref na officiate hivyo. So baadaye after kwenda class nikapata ya certificate ya class 3. Hiyo ni ya chini kabisa, basic. So kupata hiyo certificate nikaanza kupatiwa matches za Nairobi County. Nilianza sub county, nikapanda pole pole county, regional. Baki kafika saizi niko kwa National Super League na kazi tunaendelea nayo. Wow, wow, historia nzuri kweli. Hivi ulipoanza hii kazi ya uamuzi kama muamuzi sasa, umefanya hii kazi kwa muda gani? Kutoka 2014 mpaka saizi nina miaka 4. 2013 mpaka saizi miaka 4. Hii ni ya 5. Ya na imekuwa safari ndefu ndio, but kumekuwa na challenges na pia kumekuwa pia na mazuri ya kwa hiyo njia. Wajua Waswahili wanafahamu kwamba kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika ugali. Inasemekana kwamba ulipata injury, yani ulipata tatizo fulani labda la mguu, mkono ama tuseme kama vile. Hivi ukajishikilia pale pale. Ni nini kilikusababisha hasua? Kilichokupa motisha tu yani kushikilia pale pale? Kitu ilifanyika, mimi nilizaliwa nikipenda mpira. So wakati nilipata injury nikaona siwezi rudi kwa mpira because hiyo injury singeweza kucheza tena. Nikaona juu niko na ile passion ya mpira, nikaona naweza rudi, naweza kuwa kwa mpira kwa njia nyingine. Naweza kuwa kama administrator ama naweza kuwa kama muamuzi. Na juu niko nimependa mpira, nikaamua kufanya zote. Hata ukiangalia saa hizi apart from ref ama kuwa referee, niko na team ya wasichana wanacheza ligi Nairobi Regional League. Na mimi niko kama team manager. Aha. Mwenye team anaitwa Michael Ouma ambaye ni branch chairman wa FKF Nairobi. So mimi nakuanga kama msaidizi wake kuangalia team inaendeleaje na tuko na coach. So niko kwa administration ya team. Tuko na Kariobangi Sports Ladies na Kariobangi Sports FC, hiyo ni amen. Unajua tuzungumzie sasa kuhusu yale mambo ambayo umeyafanya na yakanawiri. Tayari tuseme labda mwaka uliopita uliazimia kuwa pale fulani, hivi leo kuna ndoto ambayo ishatimia tayari? Ya ndoto imetimia lakini si pale inataka. Kuna ile unajua nikianza nikwambia nilianza na ligi ya chini. Nikapanda sasa hivi niko Super League of which Mungu akijali ama God willing
pengine next year nitakuwa katika Kenya Premier League. Aha. Na hiyo itakuwa ni achievement. Then apart from hiyo, kuna hizi tournament kama Chapadimba last year nilikuwa kwenye finali ya Nairobi region, mimi ndio nilioficiate mechi kati ya Slam Dwellers na Gor Mahia Youth, mimi ndo nilikuwa mwamuzi. So hiyo ni achievement because kama Chapadimba ni tournament kubwa sana ambapo inaendelea, na hata Nairobi naanza next weekend, na bado niko sure ama nina hakika kwamba bado nitakuwa ndani kweli. Yeah. Timu unayoifanyia zoezi ama kikundi ambacho unakifanyia mazoezi hivi sasa kina umri wa miaka mingapi, ama under what age ambayo labda wewe kama mwamuzi unachukua vijana wa umri upi? Okay, ile team mimi na run naweza sema ni adults because ni vijana, lakini ni wale wamemaliza shule, kuna wale pia hawajamaliza. So kitu ile tunafanya because hii mtaa yetu inajulikana sana kama, kwa kitambo ilikuwa inajulikana kama wizi, watu kuvuta bangi, kutumia mihadarati. Lakini sasa mimi sisi tuliona tu form team, tuletanisha vijana pamoja, tuwaeke busy. Kenye tunafanya ni atuwalipi. Ile kitu tunafanya ni wakiwa na game, tunawatafutia lunch na transport. So tunawakeep busy from Monday to Friday, then Saturday na Sunday wanaenda game. So unapata ile time angekuwa free, angekuwa nafanya vitu zingine ambapo si nzuri, unapata ko busy. Then pia kwa bahati nzuri kuna kama wachezaji wetu wakipata wazuri wanachukuliwa na timu zile kubwa. Kama kuna kijana juu hii mwaka ameenda Karubangi Sharks. Na unaona Karubangi Sharks ni timu kubwa ya Premier League. Na pale akienda analipwa mshahara. So unaona sisi tunakuwa yani ni kama tuna nacha talent hapa, then wanaenda pale juu wanaonekana. Then apart from hiyo pia referees hapa Kariobangi nimekuwa kama kwa federation, nimekuwa kwa referees appointment committee kwa branch. Mimi ndio nimesimamia referees Nairobi East branch. So kuna wale pia nimekuza nimewashikilia, nimewaleta on board kwa kuref, kwa kukuwa waamuzi. Na hapa Kariobangi tuko referees wa 4. Na nikianza nilikuwa peke yangu. So far tumekuwa 4 na bado tunaomba azin tukiendelea tutazidi kuweka wengi. Kando na kufanya kazi ya waamuzi, ni kazi ipi ambayo haswa ungeitazamia kufanya? Apart from kuwa mwamuzi, niko na biashara. Mimi ni mwana biashara. Hizi nauza sports attires, balls, uniform, cones, pia referees kits pia nauza. Niko na kaduka kidogo ya kuuza sports attire. Ya so hiyo pia ni biashara ndogo nafanya. Pia in future nafikiria kuifungua iko kubwa, kwa sports house hapa Kariobangi, na iko inajulikana. Ni mara ngapi hii ligi yako ya hawa wadogo tu imeshinda mechi? Okay, kama okay, si ligi ya wadogo, ni county league. Aha, yani ni ya vijana tuseme, sio? Aha. So, county league kama saizi tumecheza mechi 4 this season. Tumepoteza moja, tumeshinda 3. So kwa table ama kwa standing tuko number 3. So unaona vijana wetu wamejikakamua because pia leadership imekuwa mzuri. Na pia unaona mwenye anaongoza ni kijana mwenzao. So ile morale inakuwa iko juu. Yeah, apart from our patron being Oush, lakini still tuko na Oush ndio mwenye team. But sisi tumeshikilia team kama hiyo structure, unaelewa structure, patron, team manager hivyo. So vijana wamejikakamua because mimi niko nao hapa chini, ule anatusaidia pale juu, but hapa chini niko nao. So tunawapatia hiyo morale, support ya. Kuna duru za kuaminika zinasema kwamba huu mtaa wa Kariobangi ni mtaa unajulikana kwa visanga vibaya, tuseme wizi, uvujaji wa mali. Wewe kama mwamuzi hapa ambaye umeishi hapa sana, je, unachukuaje hilo swala, ama tuseme kwamba mpira umesaidiaje vijana katika huu mtaa? Ya, naweza sema sports imesaidia sana vijana hapa. Kariobangi kutoka kitambo sana, Kariobangi imejulikana kwa uhalifu. Hiyo ni kitu siwezi kataa because hata mimi nikizaliwa nikiwa mdogo, hiyo ilikuwa. Lakini unajua life pia mtu anaamuanga njia anafuata. Kweli. Na unapata hii mtaa apart from other sports, sasa watu talanta, watu wengi wametoka hapa na talanta imewasaidia. Hapo ukiangalia hii timu yetu Kariobangi Sharks imekuwa tu hapa, tumeiona kifanya zoezi kwa hii kiwanja, hapa ndio wamekuwa kifanya zoezi, wametokea hapa. President wa FKF Nick Mwendo ametoka hapa. Sasa yeye ni president national mzima, yeye ndio mdosi wa mpira na ametoka hapa kwa hii mtaa. Na hata president alikuwa anaishi somewhere hapa si mbali. Pale alikuwa anaishi ni karibu sana. So hata mimi najua e-sports, mimi by the way imenitoa mbali.
because nikiangalia life yangu before nianze, before ninge kwa uamuzi, nikiwa mchezaji, because ukiwa mchezaji ukiwa hapa chini, kiwango ya chini, hakuna ile allowance. But kama muamuzi, hujiwezi kuwa muamuzi na hakuna kitu unapatiwa. Kweli. Ile ni kazi. Mm. So mimi naweza sema uamuzi imenisaidia, hiyo kama sport imenisaidia, life ime improve, as in living standard imekuwa sama kidogo poa. Mm. Yeah. Rio, tutapokuwa tunarejea katika kipindi cha pili na cha mwisho, tutazungumzia kuhusu mambo ambayo umeyapitia magumu sana katika uamuzi wako, ama kama ha? Najua una familia, utatueleza pia changamoto ni zipi ambazo unapitia hapa katika uga na pia nyumbani na pia taifa nzima tunapoangalia sekta ya sporti tu. Tutazungumzia hayo utakapokuwa tunarejea. Na mtazamaji wa runinga ya Caption TV, hapa tupo tu tunazungumzia masuala ya mpira, yani ukipenda sport. Eh? Inasemekana kwamba Waswahili wanatuelimisha pakubwa wakituambia ukishaweka mpini kwa jembe shamba halikushindi. Basi tegea pale pale, tutarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.